hakika ya ahadi nitakuja kuuliza bila kuzingatia kwamba hakika ya ahadi nitakuja kuuliza wao zingatia kwamba kutekeleza tu ahadi kwamba walihisi watakapotekeleza ahadi wao watapata mafanikio katika malengo yao ambayo waliyokusudia. Kwa hiyo kwa kutumia miongozo hii wanayotumia hata ambayo inatokana katika vitabu vingine vilivyopita nyuma kama kitabu cha Taurati, Injili, Zaburi, basi ni ile ile ambayo imekuja kusadikisha katika vitabu hivyo, ni ile ile Qur'ani ambayo imesadikisha vitabu ambavyo vilivyopita nyuma. Ndio miongozo hiyo hiyo ambayo walitumia wao walipita nyuma. Kwa hiyo tutaona kwamba Waislamu watafaidika zaidi kutokana na unwani yangu kwamba watajua kwamba ile elimu hiyo maendeleo ni sababu kuu kwamba iwe kwa Waislamu zaidi, kwa sababu tayari wao wamekuwa mwongozo. Na mwongozo kwa vile wameacha kutumia vizuri, na maana tayari maendeleo yamebakia kwa nani? Kwa makafiri. Ni mpaka sasa tunaona kwa makafiri wana maendeleo na sasa wamemiliki dunia. Wakati kitu kama hicho kilikuwa wanacho Waislamu ambao ndio walikuwa mwongozo walikuwa sahihi, lakini kwa vile wameacha kutumia mwongozo sasa imekuwa wao ndio wenye kuendeshwa. Kama tunavyoona historia nyuma huko kwamba utakapoacha mwongozo uliokuwa sahihi, basi tayari Mwenyezi Mungu atakusalitisha adui yako au ndiye mwenye kukuongoza. Kwa hiyo hali sasa ilivyo, kama tayari Waislamu tumeacha miongozo yetu kuitumia vizuri, basi sasa tayari adui yetu ndiye amekuwa ametusaliti katika dunia, sasa yeye amekuwa ndiye ambaye anatuongoza. Na vile vile ahadafu ya maudhui yangu hii ni kwamba mshikili yangu huu unalenga katika yafuatayo. Kwanza nataka niwabainishie wanajamii kwamba kuwa maendeleo walionayo makafiri wa hivi sasa ni njia zipo walizozitumia kinyume na makafiri wa zama zilizopita nyuma. Yaani walitumia njia gani makafiri sasa hata kupata maendeleo? Tutaangalia makafiri walipita nyuma, walipita nyuma walikuwa hawana maendeleo. Tutaona kwamba maendeleo hasa ilikuwa zaidi kwa nani? Kwa Uislamu. Kwa sababu tayari tukiangalia historia ya Maka, ilianza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa utume, ilikuwa kwanza Uislamu ulikuwa katika tabu, lakini baada ya kuja mwongozo wa Uislamu wakautumia vizuri mwongozo ule, basi tukaona kwamba Waislamu walikuwa ndio wenye kumiliki ulimwengu na vile vile walikuwa ni watu wenye maendeleo makubwa zaidi. Kama tukiangalia historia katika mambo ya tarehe, katika wale watu ambao katika madola makubwa makubwa kama Fursi na Rum, walikuwa wamemiliki madola makubwa, lakini ulipokuja Uislamu ukaika miongozo ile kwa sahihi na kafanywa kazi, basi tayari dola ziliporomoka zile. Lakini baada ya kuacha tu Waislamu kutumia mwongozo ule kwa sahihi na kufanya kazi, basi tayari ukafiri ukautana upya na sasa hivi ukawa umetawala katika ulimwengu. Hili linamaanisha kwamba tayari Waislamu tumeacha kufuata yani maamrisho yalikuwa sahihi yalitoka katika miongozo ya dini yetu ambayo ni kitabu Allah na sunna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile malengo yangu mengine nakusudia hasa kuwafahamisha watu umuhimu wa kutumia muda vizuri, kwa sababu tayari utakapotumia muda vizuri wewe utajua hichi nikifanye saa ngapi na baada hichi nifanye kipi na baada hichi nifanye kipi, na vile vile kuangalia kipi cha kutanguliza na kipi cha kuchelewesha. Na mara utakapotumia muda vizuri wewe utajua kipi cha kufanya mwanzo na kipi cha kuchelewesha. Kama tunavyoona wenzetu wanaposema time for action, kumbe ilikuwa ile ni sera ya Uislamu, na kisema kwa ni sera makafiri, time for action, kumbe ilikuwa ni sera ya Uislamu. Na vile vile katika malengo yangu mengine ambayo ni malengo yangu ya pili, ya tatu, ni njia walizozitumia, yani ni njia gani walizozitumia wa makafiri katika yaliomo katika hiyo, yani ni njia walizozitumia wa makafiri ni nini? Ni miongozo ambayo ilikuwa katika Qur'ani na Sunna. Yani nataka kubainisha kwamba walitumia njia ambayo inatokana katika Qur'an wa Sunna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambayo waliyotumia. Kwa hiyo wakachukua baadhi ambayo wanapenda na kaacha baadhi ambayo walikuwa hawayapendi. Kwa hiyo wao walichukua zaidi yale ambayo yanaleta maslahi katika maisha ya dunia tu ili kuendesha ulimwengu. Na vile vile malengo yangu ya nne ni kwamba nataka kuthibitisha kuwa wanadamu ni khalifa. Watakuwa vipi khalifa? Watakuwa khalifa kwa kutekeleza mambo yafuatayo. Yaani mwanadamu yote anaweza kuwa khalifa kutekeleza mambo yafuatayo. Hajamaanishwa ni mtu fulani, lakini mwanadamu yote atakapokuwa tayari kutekeleza mambo yafuatayo, basi atakuwa ni nani? Ni khalifa katika ulimwengu. Jambo la kwanza, kutafuta elimu na kufanya kazi. Una maana tayari utakapotafuta elimu na kufanya kazi wewe utakuwa ni khalifa katika ulimwengu, sababu utakuwa una elimu na unaifanyia kazi elimu. Kwa hiyo utaweza kuendesha watu na kuongoza watu kutokana na elimu yako ambayo umeipata. Na vile vile jambo la pili, kubuni miundombinu mbalimbali. Kwa hiyo hii vile vile inampelekea mwanadamu kuonekana kama ni khalifa, kwa sababu tayari atakapokuwa na bin anabuni miundombinu mbalimbali, na maana yeye ataonekana kwamba ni kiongozi katika jamii na watu watakuwa anaongoza, kwa sababu kutokana na zile miundombinu mbalimbali anazo zibuni. Na vile vile
ili uwe khalifa basi utakuwa wewe na sifa nyingine ya tatu ambayo ni kuwafikishia elimu wasiokuwa nayo. Ina maana utakapokuwa unafikishia elimu wale ambao hawana elimu, na matakuwa ni nani? Utakuwa ni khalifa katika sababu utakuwa ni kiongozi kuwafikishia elimu wale ambao walikuwa si wenye kuwa na elimu. Na vile vile katika malengo yangu ya tano ni haya fuatayo kwamba hawa makafiri wao zaidi wana malengo ya muda mrefu. Yaani inaitwa strategia. Wao wanapanga mambo yao wanakuwa na malengo ya muda mrefu tofauti na sisi Waislamu tunapanga mambo yetu. Tunataka tukipanga leo kesho asubuhi tufanikiwe. Yaani ukikosea kidogo tayari wewe unavunjika. Lakini wasitu makafiri wao ukikosea wanaangalia wapi tumekosea, wapi turekebishe, wapi tuboreshe. Tofauti na sisi Waislamu. Yaani tumeacha si mafunzo dini yetu, tumewaachia wenzetu ambao sasa wanatumiliki katika ulimwengu na wanafanya kazi ya mafunzo ya dini yetu. Kwa hiyo vile vile baada ya hapo tutaenda katika darasa tusabika. Kwa hiyo hapa tumeshatoka katika ahdafu, tunaelekea katika darasa tusabika. Kwa hiyo tutaona kwamba inaonelea mimi kwamba kuieleza darasa tusabika kwamba nimehisi hakuna ambaye alifanya kazi utafiti huu kwa kuthibitisha jambo hili kwamba ni kweli maendeleo sasa hivi yamewekwa kwa makafiri na njia gani ambazo wanazitumia makafiri ili wawe na maendeleo na waweze kumiliki ulimwengu. Kwa hiyo mimi ndo nikaamua kufanya hii kama ni tajruba wal khata, iwapo nitakuwa nimekosea basi inshallah nitakuwa nitajirekebisha, na iwapo kama nitakuwa nimefuzu basi inshallah nitakuwa ni mafanikio fi dunia wal akhirah katika jamii. Kwa hiyo inshallah tunaenda katika itari nadhar. Tunaenda katika upande wa itari nadhar. Kwa hiyo tumeona kwamba hakuna ambaye atangulia kuelezea haya masuala kwa kufanya kwa kuthibitisha maana yake masuala kwamba kweli hapo kwa maendeleo kwamba imebidi zaidi kwa makafiri na njia gani ambazo walizitumia makafiri mpaka kafanikiwa kuweza kumiliki maendeleo na kumiliki ulimwengu. Kwa hiyo tutaona kwamba historia fupi ya maendeleo imeanza kwa Uislamu. Historia fupi ya maendeleo imeanza kwa nani? Kwa Uislamu. Na hiyo historia imeanza kwa Uislamu kwa kivipi? Kwa sababu wao waliwasomesha watu na kuwapa taaluma. Ile njia tu ya kuwasomesha watu na kuwapa taaluma imekuwa ni sababu kwa nini ya kuwa na maendeleo kama tunavyoona historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwasomesha maswahaba, akawapa taaluma na maswahaba nao akasomesha, akasomesha ikawa ni sababu ya fanya ya kupatikana maendeleo, tukapata miundo mbalimbali, tukapata kutengenezwa barabara kama tunavyoeleza katika visa vya ukhalifa wa nani wale wa watu ambao walikuwa katika tunasema kama Bani Umayya. Kwa hiyo wao walileta miundo mbalimbali. Kwa hiyo tutaona kwamba ule nini yale maendeleo vile vile historia yake ilianza kwa Uislamu. Na vile vile tutaona kwamba vile vile kuboresha miundombinu kwa kujenga hizo barabara. Yaani baada kuwa wao historia ya maendeleo ilianza kwa Uislamu kwa kutumia njia gani? Njia ya kwanza waliwasomesha watu kwa kuwapa taaluma, na njia ya pili waliboresha miundombinu kama hivyo kujenga barabara, kuweka sawa mawasiliano, usafiri na kadhalika. Katika enzi za maswahaba au enzi za makhalifa wengine walio kuja baada ya maswahaba. Na vile vile katika jambo la tatu ambalo walifanya la maendeleo kwa Waislamu ambao kwamba inaonyesha kwamba maendeleo hasa yameanza kwa Waislamu, waliwashajisha watu katika swala kutafuta elimu na kuifanyia kazi. Kama mfano wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaifahamisha kuhusiana na ardhi kwamba wewe mwanadamu mwenye kuwa na elimu umefananishwa na mfano ardhi, ambayo ardhi hiyo itakapopatwa na mvua basi inakuwa ni yenye kutoa rutuba na mimea kuzaliwa na matunda kupatikana na watu wengine kupata faida. Basi hapo mfano mtu ambaye amepata elimu ile ikatoa matunda na kanufaisha watu wengine, na ile ardhi pia kanufaika na watu wengine kanufaika. Huo ni mfano mtu ambaye amepata elimu akaelimika na baadaye akawaelimisha wenzie. Lakini pia vile katoa mfano ardhi nyingine kwamba ni sasa na mfano ardhi ambayo imenyeshewa na mvua, maji yakatundua pale, baadaye watu wakapata udongo wa kufanyia mfinyanzi lakini ardhi ile haikunufaika chochote. Basi ni sasa na mfano mtu ambaye amepata elimu lakini elimu yake ile haikumnufaisha yeye au haikunufaisha wengine, au pengine elimu yake ile haikunufaisha yeye wakanufaika watu wengine, tukaona kwamba tayari ile elimu hakuifanya kazi kama vile ambavyo inavyostahili. Kwa hiyo baada ya hapo natoa nasaha zangu chache tu kwamba nasaha zangu tusidhanie kuwa
wamebuni njia zao hao makafiri za kuwafanyia wao wapate maendeleo na kumiliki ulimwengu, la bali wametumia hii hii miongozo iliyokuwa ndani ya kitabu wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lakini wametumia vipi? Wametumia kwa kupanga mkakati bila kubainisha wameitoa wapi hiyo miongozo. Kwa hiyo hii ndio sababu ya kuwafanya wao waonekana kwamba ni wenye maendeleo na wenye kumiliki ulimwengu. Walifanya vipi? Walifanya mbinu kwa kutumia hii hii Qur'ani wa kitabu wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kuweka mkakati tu bila kubainisha kwamba miongozo hii imetoka wapi. Kwa hiyo vile vile kwa hiyo hii imekuwa ndio sababu ya maendeleo, na vile vile kaweza kuwa kwamba wao wakaonekana kwamba sasa hivi wenye kumiliki ulimwengu na nini maendeleo. Lakini tusitosheke na hivyo, tujue kwamba hayo maendeleo vile vile yaweza kuwa yakawa kwa nani? Kwa hata Waislamu. Kwa sababu gani? Kama tutafanyia kazi mafunzo ya Qur'ani na sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwani tunaambiwa kwamba tukiacha miongozo iliyo sahihi, basi vile vile makafiri watakuwa nini? Watatutawala katika ulimwengu. Kwa hiyo tukiwa tumeacha miongozo iliyo sahihi, makafiri watatawala katika ulimwengu. Tutaangalia kama saa nyuma kabla kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, makafiri walikuwa na nguvu kwa sababu tayari pale ilikuwa hapana miongozo iliyo sahihi. Kwa hiyo Warumi walikuwa na nguvu, wanapiga vita Waislamu, Waislamu wanashindwa. Lakini baada ya kuwa tayari Waislamu wamepata miongozo iliyo sahihi, basi tayari wao walipofuata ilikuwa walikuwa ni mahalifa katika ardhi na viongozi. Lakini tukiangalia katika vita vimoja vya Uhud, tayari wale makafiri wale Waislamu walipoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wakae juu ya mlima ule wasiteremke mpaka atakapofanya nini? Watakapopewa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba teremkeni. Kwa hiyo vile vile ile amri ya Mtume ilikuwa ni mwongozo kwa Waislamu. Lakini kwa vile waliupinga ule mwongozo, walihafilika, wakashuka kabla ya kupewa amri, basi tayari tokezea kushindwa Waislamu katika vita vile. Kwa hiyo hapa inatumaanisha kwamba Waislamu tusibweteke, tusiridhike tuna hivi vilikuwa na, lakini turudi katika kitabu chetu cha Qur'ani na sunnati rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa kutafuta njia gani zitatusaidia ili kupata maendeleo na kuweza kumiliki ulimwengu. Tusizanie tu kwamba njia ya maendeleo lazima tuingie bungeni, lazima tuingie katika kura, la. Lakini njia za maendeleo zipo nyingi ambazo walizitumia kabla yetu, na miongoni mwa hao walotumia ni mitume alayhi salam. Kwa sisi tujigeze kwao ili tupate maendeleo na tuweze kumiliki ulimwengu inshallah. Wa ilahuna, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umetumia hadithi ya mfano wa kwenye elimu, sio hadithi nyingi, ni moja ulivyoizungumzia kana kwamba ni nyingi. Mfano wa na maji na kuta maji yanufaisha, ni katika hadithi moja ndio akaleta yote tatu. Umezungumzia time of election kwa dalili dunia. Time of election? Sema hapa, time of election ni nini? Kwa dalili gani katika dini kati? Sile nasema walansur. Napo kwa kati walansur. Na maana kila jambo linakwenda kwa wakati. Mtu wazingatie kwamba hili jambo walifanya wakati wake unastahili kulifanya. Kwa unapoteza muda. Ni ghamidi sana. Kwa hiyo inabidi uishereheshe vizuri ili mtu afaidike nayo, aione kwamba kweli inaingia. Mbata. Kweli. Au utafute nyingine ambayo yaweze kawa nini? Swara. Ikawa jirani na swara. Nani yaweza kutupatia ambayo itakuwa jirani na swara? Kina mama, nani atatupatia? Zipo kibao ikiwemo hiyo, lakini hiyo naomba nini? Maelezo. Jielezea sana. Na hapa yuko kwenye Alfesi, si mwingine ndani hapa. Rasuli amesema lan tadraha qadama abdi yawma al-qiyama lan tabraha qadama
Abdul yawm al-qiyam hatta yus'al al-salam. Katika an-salasa kuna an-shababi fima abla. Mempata ma hii ndio shahidi ya hiyo. Hiyo moja na nyingine mpatieni jamani nyingine. Nyingine mbona mnakuwa mnazitajataja huku jamani? Hamjui kwamba zinaingia? Zipo kibao naomba ambazo mnakuwa mnazitajataja huku nyinyi wenyewe. Neematani malizieni. Fihima aswehatu walfarao. Sifarao ndio muda. Mbona vitu vipo, kila kitu kimo ndani. Ali mabia mana ali mabia wajaila bia machaila bia. Kitu kimoja huzu kwa stadili nacho vitu vingi sana. Allah kupatieni huo uwezo na sisi tuje tusome kweli. Muulizeni maswali. Katika mabulani yake alizungumza katika darasa tusalifa, akasema kwamba anahisi hakuna mtu kamtangulia. Hii nahisi tunajua kwamba la yoni ni nalhaku shaida. Huoni kwamba kama katika maudhui yako umehisi tu hakuna la kutangulia, kumbe ikaja kutokeza kwamba kuna mtu la kutangulia. Huoni kama hii jambo kuhisi, lilelo kuhisi litakunjia hadhi katika kazi yako nzima ya da'a? Naam. Kwanza umesema ina dhani ila nini? Ndio. Na yoga ina haki shan kwamba kwanza kuhisi sio sana vana. Nimehisi kwamba baada ya kufanya utafiti nikaona kwamba hakuna ambaye nitakula, lakini huenda ikatokezea kwamba yupo nitakula, lakini bado hajaweka wazi katika utafiti wake katika. Uwezo ukasema huenda, halafu ukasema bado hajaweka. Ukisema bado hajaweka na maana akakutangulia umeona. Ndio ukahisi kwamba alivyoondoka sio mimi ndio tavoondoka. Naondoka vingine kabisa maana hakuipatia haki. Au kaondoka kwa miondoko, ameipatia haki lakini ni miondoko mingine. Kwa hiyo huwezi ukasema huenda, halafu ukasema nini hakuipatia haki. Ukisema huenda na maana hajapata hapo kutokeza. Kujaona wewe. Ni bora kusema hivi sikubahatika. Tumeelewana jamani? Sikubahatika kupata ambaye amenitangulia. Kwa hiyo nakuombeeni kama kuna mtu kwa anajua nimetanguliwa. Tumeelewana? Anisaidie, hiyo itanisaidia katika swala la kuboresha. Maana yeye kanitangulia kwa lengo la kutatua na mimi nataka kufanya nini? Natatua. Na kidole kimoja hakibanji cha. Sasa mama ulivyomuuliza, unaweza kunipa dakika moja? Ulivyomuuliza usingemuuliza hivyo. Ulivyokuwa unamuuliza namna hiyo, wewe ungemsibitishia kwamba mbona namna hiyo wakati kuna watu wamekutangulia, na wewe pia vile vile, na wewe ulileta kwa hisia, unahisi. Wa ina dhana la yuhuni shay. Na ulipokuwa unaizungumza kana kwamba unahisi yawezekana katoke
yakatokeza au usihisi na wewe. Na uhakika wa mambo mama, inna dhana la yuhu ni minal haki. Hey. Hapo mimi nimwambia yeye haoni kwamba kama kuna mtu kamshambulia. Sasa si ndio nikasema hivyo. Ukitaka kumtanzanisha mtu hivyo, umpe kabisa kwamba wapo wameku utangulia. Umempata mtu? Unambainishia wazi kabisa kwamba wapo watu wamekutangulia, kufanya juhudi katika swala la utafiti. Sawa. Na mimi swala nataka niunganishe na swala hilo linalolizwa. Hapo niposema unahisi kwa hakuna mtu anokutangulia. Je, unaweza kunielezea wapi umekusha na vielelezo yako mpaka ukafanya utafiti wako? Vipi? Yaani wapi alipopita kakusha na vielelezo vile aliposema hakuna nilitangulia. Yaani vielelezo vya utafiti ukavikushana wapi na wapi? Simuulize hilo swali. Kwani? Hilo swali ndio ameshasema anahisi. Na hata kama atasema hawakumtangulia, sio anahisi. Kwa hiyo ndio hilo kama nilivyokueleza. Kama nilivyomweleza nani? Sibawe kwamba ilikuwa tu aje na fulani kakutangulia. Fulani kakutangulia. Swala lingine. Unaposema maendeleo, yeye anakusudia maendeleo hivyo kwa sababu kuna watu wengine hata miweza nikakwambia na maendeleo tuna pengine tuna Waislamu walikuwa wana maendeleo zaidi, pengine kuna wana magari, pengine kuna wana miliki zaidi kuliko hawa makafiri. Yanaweza kusudishia maendeleo yetu kusudia. Naam, maendeleo kusudia hapa kwamba tayari wa makafiri wao wana maendeleo na vile vile wana uwezo kumiliki ulimwengu mzima, na wao wanaendesha ulimwengu. Na hapo hima ilikuwa Uislamu ulikuwa ukiendesha ulimwengu, na maana kanuni zote ambazo tunaendeshwa katika ulimwengu zimetoka kwa wapi? Kwa makafiri, wakati ni kinyume ambapo ilipokuwa nyuma kabla ya hapo. Ni kwa kanuni walikuwa wanaziandaa wenyewe Waislamu. Ulizungumza swala la kubuni miundo mbinu na nini. Mbona unanitisha? Nakutisha? Kubuni bila kumtrading. Ndio. Ndio kwa ajili ya maendeleo sio bila. Ulisema kubuni miundo mbinu. Sijasema miundo mbinu. Ulisema watu wabuni miundo mbinu, wabuni miundo mbinu na ubunifu ni bila kufikiri. Ni ubunifu katika nini sio bila? Angalia wale ubunifu wenyewe ndipo pengine umekaa hapa na buni utaka upate maendeleo. Kwa hiyo kama nichukue mbao, nichukue na misumari ili nitengeneze meza ili niweze kutumia. Kwenye katika kubuni maendeleo, kubuni miundombinu vile vile. Kwa sababu haikuingia katika dini, ni katika maendeleo. Kama tulipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alikuja yule maskini kumuomba. Kwa hiyo akamtafutia miundombinu pale, akamwambia nenda kwanza, akamtafutia pesa, akamwambia hii pesa ni kanunua hii, kanunua shoka. Kanunua shoka, baadaye akamwambia katafute mti. Nikutafuta mti, baadaye akaunganisha mti na kile kipande cha shoka, kama sasa hivi kwa hey, kakate kuni ili upate na asabu za kwanza mshana tayari alimuundia pale miundo mbinu na kuongoza kumsaidia katika maisha yake ili apate maendeleo zaidi. Asiwe kila siku hapa ni mwenye kuhitaji kwa watu tu au anisaidia. Bidaa imegawanyika mara tatu. Tuandike haya sana. Tuandike bidaa, maulama wameigawa mara tatu. Moja, kwanza bidaa maulama wameigawa mara tatu, na kuigawa mara tatu kwao ni kwa ajili ya kuondoa utata unaowabana maamuzi.
na ili maamuma waelewe kwamba msamiati, msamiati. Wa bida ulioja maamuma. Kuondoa utata ulioja maamuma. Ili watambue kwamba msamiati. Wa bid'atun uandike kwa kiarabu. Ni msamiati ambao kwamba unakushanya kila kitu kipya. Msamiati wa bid'a unakushanya kwa maana, unakushanya kwa maana kila jambo lolote ambalo ni jipya. Katika neno, katika lugha ya Kiarabu. Katika nini jamani? Lugha ya Kiarabu. Ama lugha nyingine yawezekana huu msamiati usikushanye kila kitu. Mfano lugha yetu ya Kiswahili, bid'a lina maana mbili. Maana ya kwanza ubunifu. Maana ya kwanza nini? Ubunifu. Na maana ya pili uzushi. Katika lugha ya Kiswahili neno bid'a lina maana mbili. Maana ya kwanza ubunifu. Neno bid'a lina maana mbili katika lugha ya Kiswahili. Maana ya kwanza ubunifu. Na maana ya pili uzushi. Kwa mujibu ninavyokifahamu Kiswahili, andika, kwa mujibu tunavyokifahamu Kiswahili, hali ndio hiyo. Kwa hiyo na kuomba ukisie katika lugha nyingine zote nilizokuwa sizitambui mie. Yawezekana pia ndani ya hizo lugha neno bida likawa na maana zaidi ya moja. Kwa hiyo na kuomba ukisie katika lugha nyingine zote ambazo mimi sizitambui. Yawezekana pia ndani ya lugha hizo bida ikawa na maana ngapi? Zaidi ya moja. Kwa hiyo ikitokeza ndani ya lugha, katika lugha neno hili bida likawa na maana zaidi ya moja, tunashukuru. Katika lugha nyingine neno bid'a, unaandika kwa Kiarabu, neno bid'a likiwa na maana ya zaidi ya moja, tunashukuru. Ama likiwa na maana moja kama lilivyo kwenye lugha ya Kiarabu,
tunakuomba utambue kwamba wanachuoni wanayoitwa usuliyuni